lililo na uwezo wa Mungu, lililo na nguvu ya Mungu, lililo na roho wa Bwana, lililo na Roho Mtakatifu ambaye naye tena kazi usiku na mchana. Amen. Hallelujah. Amen. Linalofanya kazi. Unaona wajeuri walikuja dakika wakaondolea na kanisa halikutetemeka. Hakuna watu walitoka hapo watu wao ndio utugue ndio stream. Jim changa tu rudi nini? Tui jifu rudi jifu. Ha? Simon Petro hakusimamisha ibada. Hawa ni wajinga. Unanipata? Hallelujah. Sasa saa hii kanisa walienda wakalipeleka mpaka wakaliweka kwa mtaa. Hai? Ni bwana. Hivyo kama ingekuwa ni kanisa siku hizi watu wangefunga ibada. Hai hapo. Bado kutafuta juni. Mahema iweko sasa bandu watu wakunywe chai na mchele sasa. Na plau. Bwana sio sasa. Na ndipo sasa unakutaka mtu akijinyonga. Kulingana na sheria kabisa, huyo mtu hata haoni, hatakiwa aone. Unaona nini? Na ndipo sasa unakutaka watu wanaenda wanafanyana mambo ya ibada zao za kinini za kimila. Huyo mtu sameenda, ile roho nabakiki pale pale. Maana wataenda pale kaburini, haya watu wote wa uko, mchanga, na chifu stwini. Kama ni Yesu ni namfuata, ni wapi Yesu alienda kuwekewa mchanga? Ha? Hallelujah. Unajua watu wengine watu wanaulizaga kwa kwa nini mzee spini nini bwana Biblia iko wazi. Haleluya. Biblia iko wazi. Mwapi Yesu alienda kawekewa mchana? Nanipata? Ile mchanga usipojua siri yake, usipojua mambo ya madhabahu, hakuna siku utajua. Kama ni mtu alianguka na gari, tutaenda kuweka mchana. Umechiconnect na ile madhabahu imeua yule mtu. Na pengine yale madhabahu ya kuwa watu na magari ni ile uko. Hallelujah. Amen. Tunarudi saa hii watu wamejificha na mzaule. Najua mzaule nini maana ni? Kuna tembe nyingine hapo. Nomi huyu. Inaitwa gani? RVC ama nini? Eh? RVC ama mnahitaji? Isinapiwaka wale wanaokuwaka wasangino na lalamika za ukimu. Yo tembe kubwa sasa. Sindiko na mnei? Eh? Naitwa kama mzaule. Wakitaita. Wana mnono kama mzaule. Sasa... Bwana asifiwe sana. Sasa ukipiga picha sasa nataka nikurudishe nyuma uone. Ukipiga picha mtu alienda na hiyo. Haleluya. Na pengine ni babu. Kama mimi sasa mimi si babu. Nimeenda na hiyo. Utakuta ile boma yote. Mimi nikienda na hiyo watoto wangu watakuja. Mababu zangu wataweka mchanga. Mimi niliona hiyo boma, karibu hiyo boma, nikahesabu moja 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 moja. Wote wameenda na hiyo kitu. Connection. Ni Laana ya ukoo. Na watu wakifundishwa madhabahu ya Laana ya mchanga wataelewa. Lakini kama hujafundishwa utajua.